Achana na kuni na wewe, sawa. Wala kweli. Achana na kuni na wewe. Hapo hebu arara kidogo hapo. Oi, pina pina ni boy. Achana na kuni wewe. Tosha, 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 tosha. Yeye imetosha hiyo. Ana boko hiyo. Boko hiyo. Number 1. Wale mastafu wale pale mastafu. Wana mastafu wale. Mastafu kwa mchana huyo. Wasubuhi. Hii team white sawa bwana. Team white. Sawa. Ndio ndo kusema yani angalia. Bomba sansi mata sibasi. Bomba sansi mata. Hii team nini? Team white. Sawa. Wewe. Hii team white. Ah. Na wewe ndio smart. Angalia. Wenye nguvu wasemwe sasa. Angalia. Atu check bwana. Kwa tu nyebole sa kume. Dani. Hata nakana angalie. Mama Wow.